Yes, kwa mara nyingine tena na kwa mara ya kwanza tuko na andiko jipya kabisa kutoka kwa mwandishi mpya ndani ya chaneli yetu ya Simulizi Zetu Media. Simulizi na kwenda kwa jina la Nitakufa na Wewe, ikiwa imeandikwa na mwandishi wetu Jafari Mpole, na ni kwa mara ya kwanza kabisa tunapata kusoma andiko lake ndani ya Simulizi Zetu Media. Karibu sana msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza simulizi hii. Hakikisha umesubscribe chaneli yetu ili kuwa mwanafamilia, lakini usiache kuturn on notification ili kupata maendelezo mapema ya simulizi, lakini pia kupata simulizi mpya mapema kabisa pindi tu pale zinapokuwa zimewekwa hewani. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Simulizi Zetu Media, lakini kwa ambao unataka kuwepo kwenye group letu pale WhatsApp, namba yetu ya simu ni 0757567253, na nyuma ya mic jina langu naitwa Tutu, na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Nitakufa na Wewe. Tunaanzia maeneo ya hospitali, na hapa ni karibu na hospitali ya Mount Meru mkoani Arusha, ambapo anaonekana mama mmoja ambaye labda ni waleo ama ni kesho hivi anaweza kupata uchungu akajifungua, na hii ni kutokana na ukubwa wa tumbo lake ambalo lilikuwa linaonekana linampa taabu sana hata katika hatua zake wakati akiwa anatembea. Basi mama huyu bwana alijitahidi kupiga zake hatua, akionekana kwamba hakuna mtu yote kumsaidia, jambo ambalo hata raia wa kawaida walihamaki kumuona akiwa kwenye hali ile, na ilishangaza sana kwa nini hakuwa na ndugu hata mmoja pembeni wala mtu yote ambaye alikuwa anatakiwa kuwepo kwa ajili ya kumsaidia. Basi wasamaria wema wenye moyo wa imani walinyanyuka na kuanza kumsogelea ili waweze kumpa msaada, lakini kabla hawajafika walihamaki kuona mama yule akipoteza nguvu na kudondoka chini, na kwa bahati mbaya alilala vibaya na kuangukia tumbo lake. Basi haraka watu walisogea pale, wakamnyanyua, wakamwaisha katika hospitali ya Mount Meru ambayo ilikuwa karibu kabisa na tukio lile. Na hata walipofika walipokelewa kwa machela ambayo ilikuwa ikikokotwa na wahudumu wawili ambao walimlaza mama yule kwenye ile machela, na kisha ilianza kumwaisha kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura. Damu zilianza kumtoka katika sehemu zake za siri mama yule, na hili ilikuwa ni jambo ambalo lilifanya madokta ambao walikuwa wakimhudumia kufanya haraka sana, na madokta hao walikuwa wakimhudumia mgonjwa mwingine kwenye chumba cha pili cha kujifungua, ambaye huyo wa pili alikuwa amejifungua mtoto wa kike. Basi ilibidi waingie kwenye kile chumba ambacho kwa amelazwa yule mama, na haraka sana wakawa wameanza taratibu za kuanza kumhudumia, ikiwa ni pamoja na kuandaa vifaa vya upasuaji. Na hii ilikuwa ni baada ya kuona kwamba huenda mtoto ambaye alikuwa tumboni yupo kwenye hatari zaidi ya kupoteza maisha, na hii ni kutokana na mama yake kupoteza fahamu, na muda wote damu zilikuwa zikimtoka mama na kuchafua kitanda ambacho alikuwa amelazwa. Shughuli ya kuokoa uhai wake ilianza, na hii ilikuwa ni katika kuokoa roho mbili, yani mama pamoja na mtoto ambaye yuko tumboni. Wakati huo madaktari walikuwa wakiumiza kichwa kwenye operation hiyo ambayo ilikuwa ni hatari sana. Hali ilipozidi kuwa ngumu, walitafuta wale ambao walikuwa wamemleta, lakini hakukuwa na ndugu yoyote, na lengo lilikuwa ni ndugu wa mgonjwa waweze kutia saini ambayo itakuwa ni makubaliano labda mgonjwa yule kwamba anaweza akapona ama akapoteza maisha mtoto ambaye yuko tumboni. Lakini cha ajabu hakukuwa na mtu yote ambaye alikuwa amemleta hospitali pale, na wale wasamaria ambao walikuwa wamemleta basi walikuwa wameshaondoka. Sasa chumba cha pili huko ambako kulikuwa kuna huyu mama mwingine ambaye alikuwa amejifungua, alitoka mwanaume mmoja ambaye alikuwa amekasirika sana. Ilisadikika kwamba alikuwa ni mume wake. Alitaka kuingia kwenye kile chumba cha yule mama mtuti, lakini alizuiwa na manesi wawili mlangoni. Alikuwa akifoka sana, huu ni upumbavu, hii ni tamaa ya pesa, mke wangu ukajifungua hata sekunde hamjabaki kumwangalia maendeleo yake, tayari mnamwacha, mmepewa hongo sijui. Basi akawa anapiga kelele sana, mimi daktari wenu simuelewi, alisema yule baba akiwa pale mlangoni. Alikuwa ni maneno ambayo hata daktari ambaye alikuwa mle ndani alikuwa akisikia. Unajua sio hivyo, manesi walisema hivyo. Sio hivyo kumbe nini? Mnatetea, mnataka kutetea nini? Nyie sija hapa pesa kuja kumwangalia mke wangu. Unajua unafika mbali sana baba. Umeleta mama mmoja ambaye ni mjamzito alafu ampoteza fahamu na hali yake ni mbaya sana. Ndio tuko tunatafuta watu wake hapa labda wawepo, lakini hatuoni na hali yake si nzuri. Ndio maana tuko tunataka idhini kutoka kwa ndugu zake labda afanywe operation, na hatujafanya makusudi kumwacha mke wake. Tunajaribu tu kuokoa roho za watu wawili, na huyu ana hali mbaya zaidi kuliko huyo. Tukimaliza tutarudi kwako tafadhali mzee. Alizungumza nesi moja akijaribu kumuelewesha baba yule ambaye hakuonyesha kabisa kutaka kuelewa chochote. Alimsogelea yule nesi, sura yake kwa imekunja sana, akaambia, wewe nadhani unijui kwamba mimi ni nani, ndio maana unaropoka tu hivi. Unajua ni kiasi gani nimegaramika kumlipia huyu daktari wako ile mtibu mke wangu, unafahamu? Basi kama hujui naomba ufunge domo lako, usibabwaje tu, mshenzi kabisa wewe. Basi baba yule aliongea, na kwa dharau aligeuka akaufungua ule mlango wa chumba cha dharura ambacho kwa amelazwa yule mama tayari kwa ajili ya kufanyia operation. Na baada ya kumkuta daktari mkuu akiwa anatia saini pale,
na hii ilikuwa ni baada ya kwamba ndugu yule mama hawakuonekana. Basi walishangaa kumwona yule baba ameingia ndani bila hata ruksa, na hizi ni sehemu ambazo watu wengine hawaruhusiwi kabisa kuingia. Hebu naomba tusivunjane heshima daktari. Tafadhali tusilete mambo mengine hapa. Nimekukabidhi mke wangu, mpatie matibabu kama nilivyokuambia. Lakini naona umenigeuka, Yaani wewe umeshika kazi zako nyingine kabisa. Hivi unataka mimi nimwage mchele kwenye kuku wengi au? Hivi unajua kuna thamani gani kwa yule mwanamke? Unajua kitu ambacho kipo. Alisita kumalizia maneno ambayo alikuwa anataka kuongea ndani kwa sababu ya hasira. Kuna kitu anataka kukitamka ambacho kipo na hatujui ni wapi. Na hii ilikuwa ni siri ambayo mzee alikuwa anajua mwenyewe. Basi daktari yule alijikuta hana la kusema kwa sababu ni kweli alishapewa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumhudumia mke wa huyu baba. Alijikuta anavua vazi la operation na kuacha kumsaidia mama yule ambaye alikuwa amepoteza fahamu muda wote. Basi taratibu alianza kutoka nje ya chumba na kuingia kwenye chumba cha mke wa yule baba, na huku aliwaacha madaktari wengine na manesi wakiendelea na yule mama ambao walikuwa njia panda kwa sababu hawezi kuendelea na operation wakati daktari mkuu ambaye alikuwa ametia saini ya kufanya operation eti hayupo. Basi walihuzunika sana. Hawakujua kinachoendelea kati ya daktari pamoja na yule baba ambaye alikuwa akipiga kelele. Walichofanya, walimtundika drip ya maji yule mama ambaye alikuwa amepoteza fahamu, na hii ilikuwa ni huduma ya haraka kabisa kwa ajili ya kurejesha fahamu zake. Taratibu zilipangwa na kuandaliwa vifaa vya operation ambapo ilikuwa ni kumpasua tumbo la yule mwanamke, na hii ilikuwa ni kazi ya watu wawili, yani yule daktari pamoja na yule mwanamke. Wakiwa kwenye maandalizi hayo, ghafla mke wake alipata fahamu. Wakati huu macho yake alikuwa akishuhudia visu, mikasi pamoja na vifaa vingine vikiwa vimewekwa karibu kabisa na kitanda ambacho alikuwa amelazwa. Na hapa alikuwa akimwona mume wake akiwa pamoja na yule daktari pembeni, na tayari alikuwa amevaa mavazi ya upasuaji. Lakini mheshimiwa, unajua kazi tunayofanya hapa ni hatari sana, Ni hatari kwangu lakini pia kwa mke wako, alisema yule daktari ambaye alionyesha kufia sana ambacho kinaendelea. Hebu acha uoga wewe, pesa zipo za kukulipa nyingi. Yaani hata kama itatokea tatizo, mimi naweza kukava. Shida yako nini bwana? Alisema yule baba, na alikuwa akijiamini sana akizidi kumtia moyo yule daktari ili afanye kile ambacho walikuwa wanataka kufanya. Sawa, lakini vipi kuhusu uhai wa mke wako? Aliuliza daktari. Bwana we, hilo lizikupe shida. Kikubwa nimekwambia, hakikisha tunapata hicho kitu tumboni kwake. Kina thamani kubwa sana, alisema yule baba. Wakati huo maongezi yake yalikuwa kisikika na mke wake pale kitandani. Sawa, nitafanya hivyo, lakini kumbuka mke wako ana wiki 2 hazijaisha tangu alipojifungua, kwa hivyo hana nguvu sana kwa ajili ya kuweza kupata. Wewe haya yote najua. Kwani wewe shida yako nini? Mimi nimekwambia fanya kazi usijali. Wewe shida nini? Alisema yule baba ambaye alikuwa na roho ambayo ilikuwa haina uoga kabisa, na alimfanya daktari akubaliane kwa sababu alikuwa ameshapewa pesa. Alikuwa anajua anakwenda kufanya kitu hatari, lakini ndio hivyo. Pesa mwana haramu bwana. Basi muda wote huu mke wake alikuwa anasikia maongezi yote, lakini hakuwa na nguvu hata ya kunyanyuka, na hii ni kwa sababu alipigwa sindano ya kupoteza mawasiliano ya viungo, na hivyo alishindwa kabisa kufanya kazi yote katika mwili wake. Alishuhudia daktari akimsogelea, akamchoma sindano moja ya mkono na kumfanya asijue kingine kinachoendelea. Alipoteza fahamu tena. Huko nyuma, chumba cha pili ambacho alikuwa amelazwa yule mama sasa, ambaye alikuja pale akiwa hana msaada, ambaye aliachwa sasa, alishtuka kutoka kitandani akionekana akiwa anatoka na jasho sana. Alikuwa anakimbia na kuangaza macho huku na kule, yani alijua kwamba yuko katika hospitali. Basi alijiangalia katika mkono wake na akakuta amekiwa mpira ambao ulikuwa umetoka kwenye dripu, na huu ulikuwa ni kama msaada. Alijikuta akitoa ule mipira yote miwili na akataka kunyanyuka pale kitandani, hali ya kwamba bado alikuwa hana nguvu kwa sababu alikuwa ni mjamzito na ameshavuja damu nyingi sana. Lakini alijua hakutakiwa kukaa pale. Basi taratibu alianza kujikongoja na kusogelea mlango wa kile chumba. Alifungua akionekana kuwa na wasiwasi sana, lakini alikuwa hataki kuonekana. Alipohakikisha kukuwa na mtu yote mahali pale, alitoka na kuanza kutafuta njia kutokea nje. Basi alizunguka taratibu kwenye jengo lile na alianza kuingia mbali kabisa akitafuta namna ya kutoka. Na hili ilikuwa ni baada ya kupata hofu kubwa sana kuhusu usalama wa maisha yake, lakini pia kiumbe ambacho kipo ndani kwake. Na wakati huo mama huyu alikuwa akionekana amechoka sana. Basi baadhi ya watu walimuona akiwa anatembea, lakini hakutaka kuonyesha kwamba amezidiwa. Kwa hivyo alijikaza kutengeneza tabasamu la uongo usoni, lakini hali yake ya kiafya kiukweli haikuwa nzuri. Alipiga macho mbele na akaona gari la kubebea wagonjwa ambalo walikuwa wamezidiwa. Hiyo inaitwa ambulance. Ilikuwa inalia mlio wake wakati ule ulikuwa kimshusha mgonjwa mwingine na kumuingiza ndani hospitali. Basi mama yule aliona kwamba hii ndio njia pekee ambayo atapata msaada wa kutoka pale ndani, na alitaka atoke bila kujulikana. Aliangalia huku na kule
Na alipoona watu wote wako busy na mambo yao, basi alisogea katika ile gari na kufungua mlango wa nyuma na akajitahidi kuingia ndani na kisha akafunga kabisa ule mlango bila mtu yote ule kumuona. Ilipita nusu saa. Mbele yake aliweza kuonekana baba ambaye alikuwa akitoka kwenye kile chumba cha mke wake, na ilikuwa ni baada ya zoezi lile kukamilika, akiwa hana raha sana usoni. Mkononi kwake alikuwa ameshika karatasi moja ambayo ilikuwa ina picha ambayo inaonyesha wanawake wawili wakiwa wamekaa sehemu wakijadili kitu fulani hivi, na mkono wake wa pili ulikuwa umeshika kipande kimoja cha kitu kama gold hivi na kilikuwa kina umbo la L. Muda huo yule daktari naye alitoka akamsogelea yule baba ambaye alikuwa ana mawazo sana. Akaambia kwamba kiongozi, ina maana huyu mjamzito ambaye nilikuwa nataka kumfanyia operation ndio huyu ambaye anacho kitu kingine anachokitafuta? Aliuliza daktari huku akimtazama baba yule ambaye alikuwa akinyanyua ile picha na kutazama vizuri wale watu. Walikuwa ni mkewe pamoja na yule mama mjamzito ambao walionekana wanajuana tena ni kwa muda mrefu sana. Bila shaka atakuwa ni huyo. Ndio, kwa sababu ameletwa hapa hospitali na amepoteza fahamu kwa sababu alichokimeza hicho kinampa taabu. Yaani kuna wanawake wengine jamani majasiri. Hivi hajioni huruma na hali yake ambayo ako nayo kweli? Alizungumza yule baba. Kwa sasa tunafanyaje? Aliuliza daktari na kumfanya baba yule amgeukie. Nimezunguka sana kutafuta hicho kitu. Kina thamani kubwa sana na ndio maana natumia gharama nyingi sana kukipata. Kwa hiki kimoja tulichokipata kitakupa pesa nyingi sana. Nahitaji kipande cha pili ili nifikie malengo yangu. Si mlikuwa mnataka kumfanyia operation? Saini tayari umeshaweka, si ndio? Sasa nenda katumie fursa hiyo kutoa kile kitu. Na hata ikitokea amekufa itajulikana kwamba ilikuwa ni kwenye harakati za kuokoa maisha yake na hautakuwa na kesi. Kwa hivyo naomba ufanye hivyo daktari. Kuna zawadi nono sana utaipata. Alisema yule baba na kumfanya dokta ajawe na tamaa ya kupata pesa nyingi zaidi. Akajibu kwamba sawa, ngoja tujiandae na ingia kwenye chumba cha operation sasa hivi, alisema dokta, na akamfanya baba yule tabasamu sana kushuhudia dokta akiondoka na akiamini kwamba dokta atarudi na kile kitu ambacho anaamini kipo kwa yule mwanamke mjamzito ambaye yupo kule ndani ameachwa bila kujua kwamba mwanamke yule ameondoka. Basi taratibu zilianza kufanyika kwa ajili ya kwenda kumfanyia operation yule mama, na vitu vikawa vinakusanywa pale, vifaa kwa ajili ya kufanyia jambo hilo, na ilikuwa tayari ni maandalizi. Taratibu nesi mmoja akaanza kukokota meza ile ambayo ilikuwa na vifaa kwa ajili ya kulika kwenye kile chumba ili kwenda kumhudumia yule mama. Alifungua mlango na kuingiza ile meza, na lengo lilikuwa ni madaktari waje kufanya kazi, lakini alipogeuka na kuangalia pale alishangaa kuona hakuna mtu kitandani. Basi alianza kutembea chumba kizima akiangalia labda atamuona, lakini hakukuwa na mtu. Basi haraka alitoka zake moja kwa moja akaelekea kwa dokta ambaye alikuwa anaitwa Humphrey, ambaye muda huu alikuwa ofisini kwake akiwa na yule baba wanasuka sasa mipango. Akaambia dokta, samahani kuna tatizo. Nesi alizungumza baada ya kuingia ofisini kwake akiwa na hofu sana. Tatizo gani tena Nusrat? Yule mama ambaye tunataka kumfanyia operation amepotea ghafla, kule chumbani hayupo, alisema nesi. Basi alifanya wale wote wakodoleane macho kwa mshangao. Unasemaje? Alizungumza yule baba na alinyanyuka haraka kwenye kiti alichokaa. Jambo ambalo lilimfanya Nusrat naye aingiwe na uoga sana baada ya kuona sura yule baba akiwa kwenye hali ya kukasirika mno. Akaambia dokta, haraka sana nyanyuka tukamtafute. Basi Humphrey ambaye ni daktari huyu alinyanyuka na kuanza kupiga hatua za haraka kwenda kwenye kile chumba kuangalia mwenyewe. Wakati huo nyuma yake alifuatiwa pamoja na Nusrat pamoja na yule baba. Ni kweli walipofika walikuta chumba ni cheupe, hakuna mtu. Aise, walichanganyikiwa kuona kwamba yule mama hayupo, ana kitu chao ambacho anacho tumboni. Ameenda wapi? Unaona sasa kesi ya kijinga kabisa anaanza kuipata mapema. Nishatia saini kwamba namfanyia matibabu afu hayupo. Ndio nini sasa? Basi yule baba alikuwa akiongea akiwa ana hasira sana. Na ikabidi wakati huu dokta atumie muda wake kwa ajili ya kumtuliza. Asije akaropoka vitu ambavyo ni vya siri, kwa sababu yule baba alikuwa anaonekana hawezi kabisa kucontrol mdomo wake. Akamwambia, mbona unaongea sasa sana jamani, hata hujafanya uchunguzi kwani amepotea hapa au amepotea huko nje? Si una panic hivi jamani, wakati unajua kabisa tujihakikisha jamani. Basi baba alikuwa analalamika sana na daktari alikuwa akijitahidi kumtuliza. Basi baadaye wakaambiana kwamba wamtazame kwenye kila wodi pale ndani, na hawakutakiwa kuzuia kuingia wodi yote ile, na ikishindikana walitakiwa kutoa taarifa ya kupotea kwa mgonjwa sehemu yoyote ile itakapoonekana arudishwe. Alisema yule baba wakati wakijaribu kushusha tempa yake, lakini pia alikuwa akimtoa hofu daktari ambaye alikuwa anaogopa kwa sababu alishakuwa amesaini kwamba anamfanyia operation yule mama. Lakini
swala hili kwa nini tusipeleke sehemu ya usalama mapema ili wajue, unajua watafanya kwa namna yote ile patikane na hii itakuwa ni nyepesi. Alikuwa akizungumza Nusrat, lakini alishuhudia kukatwa jicho kubwa sana na yule baba ambaye alimfanya ashindwe kuongea. Ni kwamba alichoongea kilikuwa cha msingi lakini hakikutakiwa mahali pale. Akaambia kwamba nishakwambia tangia pale mlangoni unapotaka kuingia kwamba usiingilie mambo mbaya kuhusu wewe leo kinachoendelea binti. Tafadhali naomba utoke, kama umeshindwa kumtafuta mgonjwa toka nje. Alisema baba huyu, na alikuwa amekasirika sana. Basi Nusrat alipoona hali ile ilibidi atoke na moyo wake uliuma sana, lakini alihisi kama kuna kitu, yani hakuelewa ni nini ambacho kinafichwa na hawa wawili. Nini ambacho kinaendelea hapa katikati. Basi walichokifanya hawa, walianza kuzunguka jengo zima la hospitali ikiwa ni pamoja na wodi za wagonjwa mbalimbali. Lengo lilikuwa ni kumpata yule mama. Wakati huyu baba alikuwa akitumia ile picha kumuulizia katika wodi za wajawazito ambao walipata kumuona. Ili wachukua muda sana kumtafuta mama yule mpaka wakakubali kwamba wamemkosa, na hivyo ikabidi watoe taarifa kwenye idara ya usalama ili kupata msaada zaidi. Kweli bwana, hawakuchelewa, watu wa usalama walifika. Nao pia walianza kutafuta baada ya kuwa wamepewa picha ya mtu ambaye anatafutwa. Sasa ni upande wa pili ambapo kuna wahudumu wawili wa kike ambapo walikuwa ni Nusrat pamoja na mfanyakazi wa kiume ambao walionekana haraka sana wakiingiza machela ya dripu kadhaa za damu ndani ya gari la kubebea wagonjwa, yani ambulance. Basi haraka yule mhudumu wa kike alipanda nyuma ambako alikuwa ameweka machela, lakini kuna kitu alikiona kilimfanya ashtuke sana, na ilikuwa ni baada ya sekunde kadhaa kuingia ndani na kufunga kabisa mlango. Yule wa kiume alienda mbele akapanda gari, akawasha king'ora na kuanza kushika usukani kuonyesha kwamba kuna mahali walikuwa wanaenda kwa haraka sana kumchukua mgonjwa. Basi ambulance iliwashwa na safari ikaanza kuelekea na kwenda. Lakini walipofika karibu na geti, kulionekana kwamba polisi walikuwa wako wengi pale wakikagua kila gari linalopita, na ilikuwa ni baada ya kupokea taarifa za mgonjwa ambaye amepotea hospitali. Huko nyuma sasa, Nusrat hakuamini macho yake baada ya kumwona yule mama ambaye alikuwa anatafutwa yuko pale amejibanza pembeni kabisa, akionyesha kwamba anaogopa mno. Alikuwa amejikunyata na mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa hofu sana. Meno yake alikuwa anagonga hivi kama kuna baridi. Alikuwa na hema kwa tabu sana. Akamwambia, naomba unisaidie. Ilikuwa ni kwa sauti ambayo ilikuwa inakatakata sana. Alizungumza mama yule akionyesha amezidiwa sana. Basi binti alimsogelea yule mama na kwa huruma sana alimweka vizuri, na alimwona kwamba huyu siku zake za kujifungua zilikuwa zimeshafika. Sasa huko nje magari yaliendelea kukaguliwa, na kila gari ilitakiwa kukaguliwa ndipo ambapo ingetolewa nje. Sasa ikafika ile ambulance ambayo ilikuwa na yule mama. Basi polisi wakaisogelea pale na kumfuata dereva, wakaambia habari. Walisalimia, vipi safi? Dereva akajibu, sio shwari bwana, kuna mgonjwa amepotea, kwa hivyo tunakagua kila gari. Yalikuwa ni maneno ambayo Nusrat yule binti kule ndani alisikia akiwa pamoja na yule mama, na akabaki wakiangaliana. Jamani, ni Nusrat na sio Nusrat. Tunarekebisha hapo. Walikuwa wakiangaliana wakati huyu mama alikuwa akijikuta akidondosha machozi kwa sababu aliona mpango wake wote wa kutoroka ulikuwa umefeli. Basi taratibu akaanza kupiga hatua polisi kusogelea kwenye ule mlango wa nyuma ili waweze kukagua, na lengo lilikuwa afungue kwa ajili ya kutazama ndani. Sasa kamanda mmoja akamwambia, bwana kama ndebu aache bwana, uone wameweka mpaka ambulance zao na mwai mgonjwa au wanaokoa maisha, tuache endako nakagua kitu gani? Alisema polisi ambaye aliongea na dereva akawa ameruhusiwa kuondoka pale. Sasa hii ilikuwa ni pona kwa sababu light kama watu wangegundulika hapa, ilikuwa ni kesi kweli kwa nesi, lakini pia kwa mama ambaye alikuwa anajaribu kutoroka pale ndani. Basi bwana, sasa dakika moja baada ya kuondoka pale, mama yule hali ya uchungu ilizidi, na kila dakika uchungu ulikuja, ilikuwa ni uchungu wa kujifungua. Basi hali ilipozidi kuwa mbaya, pale chini alipokaa yule mama pamoja na yule nesi, alijikuta anakuwa mkunga na kumzalisha yule mama. Wakati huo safari ilikuwa ikiendelea kwenda bila dereva kujua nini kinaendelea nyuma ya gari. Basi binti akajitahidi sana kuendelea kumsaidia mama kujifungua, na robo saa ilikuwa imeenda sasa, na wakati huu usiku ulikuwa giza ukiingia. Hali ya kwenye gari ilikuwa ni shwari kabisa, na ilikuwa ni mara baada ya mama kufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Lakini wakati huu wa kufanya uzao, binti huyu ambaye ni nesi anaitwa Nusrat ama Nusrat, ndivyo ambavyo mwandishi ameandika, msikilizaji na hizi ni typing error bila shaka, basi tutaelewana tu nikisema Nusrat nikisema Nusrat.
Nadhani ni binti moja ambaye mwandishi alikuwa anamzungumzia hapa. Sasa huyu nesi alikuwa ameona kitu ambacho kilikuwa kimetoka baada ya mtoto kutolewa. Akanyanyua kile kitu kidogo ambacho kwa kina umbo kama la elo, kama yule mama mwingine. Kilikuwa na rangi ya dhahabu hivi, na akaangalia kwa makini sana. Aliangalia kwa makini sana huyu mama, na wakati huu mama huyu alikuwa amejilaza sambamba na mtoto wake. Alikuwa akimtazama tu yule binti akiwa na tabasamu. Akamuuliza, "Unakijua hiki kitu?" Mama alimuuliza akiwa na tabasamu sana. Basi binti alimtazama akamwambia, "Hapana, sikifahamu, ndo nashangaa kuona hapa. Haya maajabu, imekwaje mpaka kimetoka kwako hiki?" Alikuwa akiuliza binti. Akamwambia, "Hebu nipe mkono wako." Yule mama alimwambia nesi ampe mkono, na akampa, akamsogezea, akaushika pale, akawa anamtazama. Akatazama sana kile kiganja. Alimtazama kama dakika 5 hivi. Baadaye akachukua na mkono wa kushoto ule akauangalia. Alishtuka sana yule mama baada ya kuona jambo ambalo si la kawaida. Alimtazama nesi ambaye muda wote alikuwa akimtazama mama yule akiwa haelewi nini kinaendelea. Akamwambia kwamba, "Nusrat, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia, nimejifungua salama. Unajua duniani unaishi na watu wa aina mbalimbali ambao utaona tofauti zao, ndipo ambapo utatambua kwamba yupi ni mbaya na yupi ni mwema. Na usione mtu wako karibu unacheka naye, unafurahi naye, lakini unajua moyoni mwake anawaza nini kuhusu wewe. Tamaa za moyo wake zinaweza kusababisha matatizo sana. Zinaweza kusababisha matatizo na kufanya rafiki yako akawa ni adui mkubwa sana kwenye maisha. Mimi nimempoteza mume wangu kipenzi kwa ajili ya rafiki yangu ambaye alikuwa rafiki ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana, na ilikuwa niko tamaa tu za kupata mali za mume wangu, na aliamua kufanya dhulma. Dhulma yake haina macho wala huruma, na akaona njia pekee ya haraka ni kumwaga damu." Alizungumza mama huyu wakati huu, machozi yalikuwa yakimtoka machoni mwake, na akawa ameanza kumhadithia mkasa mzima sasa jinsi ambavyo ilikuwa mpaka anapata shida. Basi baadaye akamwambia kwamba nadhani ni mara baada ya mkasa ambao sisi hapa bado tujausoma msikilizaji. Mara baada ya kumsimia akamwambia kwamba, "Na hii ndo sababu wanatafuta kidani ili kujua umuhimu wake. Na kuomba sana Nusrat, siku zote za uhai wako naomba umwangalie mwanangu. Wewe ndo mama na wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Na naomba umuone mtoto kama mtoto wako. Mimi nakupa mzigo mkubwa sana, ingali naona wewe bado ni msichana, lakini naomba ufanye kama unamsaidia ndugu yako tafadhali. Mungu atakutangulia sana kwenye mambo yako." Alizungumza mama yule. Basi binti akamwambia, "Mama, usizungumze maneno hayo wakati bado unaishi. Mwanao bado anakuhitaji sana. Anahitaji kupata mahitaji yako. Huyu ni mtoto jamani. Sasa maneno yako haya yanaashiria kama umekata tamaa mamangu, lakini bado mimi nakuona unaishi. Mimi nishajitolea kusaidia, na siwezi kushuhudia mtu anateseka wakati naweza kumsaidia. Nitahakikisha unakuwa salama wewe pamoja na mtoto wako. Usijali mama." Alisema Nusrat, na bado walikuwa katika safari na ile ambulance yao ikiendelea kuchanja mbuga. Basi mama aligeuka na akamtazama mtoto wake ambaye alikuwa amelala kando yake. Alitabasamu na akaanza kumshika mtoto wake kwenye paji la uso. Wakati alikuwa akifumba macho kama anamuombea hivi ama ananuia maneno kwa ajili yake. Akaambia, "Nampa jina la Zaran. Ataitwa jina hilo kuanzia sasa. Unasemaje Nusrat?" Alisema mama yule. Hapo binti akamwambia, "Ni jina zuri." Alisema Nusrat akionyesha amefurahi sana. Basi walijikuta wamejenga ukaribu wa aina yake ndani ya gari, ndani ya muda mfupi. Sasa robo saa baadaye gari lilionekana kupaki nje ya nyumba. Nusrat baada ya kujua hivyo alimshika yule mama na akamweka pembeni ya mlango akiwa na mtoto wake ambaye alikuwa amembeba mkononi. Dereva alishuka na haraka akaelekea nyuma ya ambulance ambako alifungua mlango. Akamkuta Nusrat akiwa ameshika machela kwa ajili ya kutoa nje. Wakasaidiana kutoa na haraka akaingia kule ndani ya nyumba, huku Nusrat akiacha mlango wazi kwa makusudi kabisa ili yule mama atoke. Nadhani ndivyo ambavyo alikuwa amepanga. Kweli haikupita hata sekunde 20 yule mama taratibu alishuka akiwa na mtoto wake mkononi. Ilikuwa ni usiku sana. Akaanza kutokomea kuelekea kwenye pori ambalo lilikuwa karibu kabisa na nyumba za mahali pale. Basi baada ya dakika kadhaa machela ilitoka pia ikiwa na mgonjwa. Alionekana mpoteza fahamu kabisa, huku ndugu zake wakionekana kuchanganyikiwa wakiwa wanasindikiza machela mpaka ilipopandishwa kwenye ambulance, na baada ya ndugu pia walipanda. Basi Nusrat alitupia jicho kwenye pori ambako alielekea yule mama, na mlango ulifungwa haraka. Dereva alianza safari ya kurudi hospitali ya Mount Meru. Mpaka majira ya saa 2 usiku yule baba bado alikuwa hospitali pembeni ya kitanda ambacho alikuwa amelazwa mke wake. Kichwani kwake alikuwa na mambo mengi sana baada ya kutokufanikiwa kupata kile ambacho alikuwa anakitaka kwa yule mama mwingine ambaye alikuwa na kipande cha pili cha kile kitu ambacho alikuwa amekishika mkononi. Na hiki kilikuwa ni kidani ambacho kinasadikika kwamba ni cha muhimu sana.
Basi alinyanyua simu yake na kuanza kuwasiliana na watu wake kuhakikisha kwamba anamtafuta yule mama, na hii ilikuwa ni baada ya kujua kwamba alikuwa ameshatoroka pale hospitali. Masaa yalizidi kusogea, na baada ya shughuli zote kukamilika, Nusrat alijiandaa kuondoka kurudi kwake. Lakini muda wote akili ilikuwa kwa yule mama, na aliona kwamba yeye ndio msaada mkubwa kabisa yule mama ambaye alikuwa anaonekana alipotoka alikuwa na matatizo. Basi binti alitoka hospitali, akaingia dukani, akanunua tochi ambayo ilikuwa ya mwanga mkubwa, akakodi usafiri wa pikipiki ambao ulimpeleka mpaka kwenye mtaa ambao alikuja muda ule mchana kumchukua mgonjwa. Basi alimlipa yule mtu wa usafiri, na alipohakikisha kwamba ameondoka kabisa, akaanza kuangaza macho yake huku na kule kama kutakuwa kuna mtu yote. Alipoona kupo kimya na ilikuwa ni usiku, basi taratibu alianza kupiga hatua kuingia kwenye lile pori, akiwasha tochi na kuanza kumtafuta yule mama. Alikuwa akiita taratibu hivi ili watu wasisikie. Mama Zaran, nimekuja, mimi Nusrat, alisema Nusrat akiendelea kumuita mama yule. Wakati huo alikuwa akizidi kuingia ndani kuelekea mbele akitumia ile tochi yake. Basi alitumia muda mwingi sana kumtafuta yule mama, mpaka baadaye akawa amepata wasiwasi wa kwamba au mama huyu huenda amekamatwa au amekutwa na kitu kibaya fulani. Alikuwa akihofia sana binti huyu. Basi akiwa kwenye wasiwasi huo, kwa mbali alisikia sauti ya kichanga kikilia kwa sauti sana. Moyo ulimdunda kwa hofu baada ya kujua itakuwa ni sauti ya yule mtoto yule mama. Basi haraka alianza kukimbia kuelekea sauti ambako inaelekea. Hakujua hapa ndipo ambapo walipopumzika mtu na mtoto wake. Alihisi ni hivyo. Basi ni kweli, alipomulika ile sehemu alimuona mtoto akilia, lakini cha ajabu mama yake alikuwa hayupo. Mtoto alilazwa chini ya mti akiwa amefunikwa na kitenge kwa ajili tu ya kumzuia baridi. Basi Nusrat haraka alimnyanyua yule mtoto akiwa analia sana pale chini, na akambeba na kuanza kumbembeleza, wakati alikuwa akitupa macho huku na kule kumwangalia mama mtu, lakini hakukuwa na dalili zozote zile za mtu kuwepo katika ile eneo. Kwenye kile kitenge aliona kumefungwa fundo moja pembeni. Alifungua ile fundo na kuona karatasi ambayo ilikuwa imekunjwa, na akaanza kuikunjua. Alionekana mle ndani kwa kuna kidani kidogo ambacho alikuwa ameambiwa kwamba kina umuhimu wake mkubwa sana. Basi alipoangalia karatasi ile, aliona kimeandikwa ujumbe mkubwa sana, lakini alipitia juu na mwisho akaona herufi kubwa sana ambayo ilikuwa na maneno yalikuwa yameandikwa kwamba nitunzie mwanangu, naamini utakuja kuwa mama bora sana. Alisoma maneno yale Nusrat na kuona kwamba amepewa dhamana nzito sana ya maisha mtoto. Alimtazama yule mtoto ambaye alionekana alikuwa ameanza kulala. Zaran, utaniita mama, sawa mwanangu? Alisema Nusrat akimtazama mtoto yule, na taratibu aligeuka na kuanza safari yake kuelekea kule ambako alitakiwa kuondoka pamoja na yule mtoto. Basi tunaambiwa mpaka asubuhi siku inayofuata kukuwa na dalili za kupatikana kwa mama yule kule hospitali. Polisi walifanya kazi kwa uangalifu wa hali ya juu sana, lakini hawakuweza kufanikiwa kumpata. Walirudisha taarifa makao makuu ambako walipokea oda na ilikuwa ni oda ya kusimamia na kupekua hospitali nzima kwamba mgonjwa huyu hakupatikana. Basi taarifa hizi zilimuumiza sana yule baba, na kuona kwamba amepoteza mtu ambaye ana kitu cha thamani sana na cha muhimu sana kwake. Muda wote akiwa karibu kwenye kitanda ambacho kwa amelazwa mke wake huyu mwingine akiwa anampa uji, alikuwa ni kama anamjali hivi. Basi mke wake alikuwa akimtazama, na baada ya kujua kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa siri sana, akamuita akamwambia, Donald mume wangu. Yule mama aliita na kumfanya Mr. Donald amtazame mke wake kwa tabasamu, akamwambia, niambie Sara wangu. Akamwambia, bado hujanipa maelekezo. Mimi mpaka nimefika hapa hospitali ilikuwaje, nini kinaendelea? Mbona kuna vitu mimi sielewi? Alizungumza bibi Sara. Mwanaume akamwambia, usijali mke wangu, daktari amesema upone kwanza vizuri, utafahamu mambo mengine. Kwa sasa pumzika, nitakueleza, usijali. Alizungumza Donald akimfariji mke wake, mbali baki akimtazama mume wake tu, kwa sababu alishajua kwamba mwanaume huyu kuna vitu ambavyo alikuwa anavificha. Akamuuliza, mwanangu yuko wapi? Usijali, Morena yuko salama, anaangaliwa tu, yuko na Cecilia muda wote, alisema Mr. Donald, na kisha aliendelea kumjusha uji mke wake. Hakika alikuwa na masikitiko makubwa sana kwa sababu alikuwa amemkosa binti yule. Na sasa ni miezi 6 baadaye. Asubuhi moja ya siku hiyo Nusrat aliamka mapema sana. Huyu ni mama sasa, na ilikuwa ni kaida yake kuamka mapema kufanya usafi wa mazingira. Baadaye angeshika kazi nyingine ikiwepo kufua,
kwa ajili ya mtoto wake Zaran. Baada ya kumaliza kazi hizo, basi angeanza kumwandalia uji mtoto na kisha angeelekea mtaa 3 kwenda kununua maziwa ya ng'ombe. Sasa baada ya kupata huduma hiyo, alirudi kwake na kuanza kuchemsha na akaanza kazi ya kumnywesha uji mtoto. Alishazoea maisha ya kuwa mama na akajiona kwamba yeye tayari ni mama, tena mama halali wa mtoto yule, akijua kabisa kuna siku pengine mama mtoto yule labda atarudi, basi atampa mtoto wake. Sasa baada ya kuhakikisha kwamba amhudumia mtoto, akachukua chupa ndogo ya chai na akaweka maziwa, akajiandaa kuelekea kazini. Mtoto alimkabidhi jirani yake ambaye alikuwa akimhudumia mtoto kwa makubaliano maalum ya kumlipa. Hata hivyo, Nusrat anafanya kazi ya kuendesha maisha yake yeye pamoja na mtoto wake ambaye tunajua huyu mtoto basi alipatikana vipi. Sasa siku moja akiwa anakusanya vifaa vya usafi kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wodini, alimuona kwenye dirisha yule daktari mkuu, Dr. Humphrey, akiwa pamoja na Mr. Donald wakitoka kwenye chumba kimoja hivyo akiwa amevaa nguo ambazo zilikuwa za kufanyia operation. Alishangaa sana. Ikabidi asogee mlangoni ambako aliwachungulia na kuona walikuwa wanaingia kwenye ofisi ya daktari. Alipokisha ameingia kabisa, akageuza macho kuangalia mlango wa kile chumba ambacho walikuwa wametoka. Basi taratibu alianza kupiga hatua mpaka pale ambapo walikuwepo. Alikuwa makini sana kuangalia sionekane. Basi alifungua mlango na kuingia mpaka ndani. Sasa alichokikuta huko kiukweli hakuamini macho yake. Yaani alijuta kwa nini ameingia. Alibaki ameduaa tu. Chozi lilikuwa likimtoka na alijikuta akipiga magoti na kukosa nguvu kabisa baada ya kuona mwili wa mama Zaran ukiwa umepasuliwa utumbo na akaachwa pale kitandani bila kushonwa wala kuwekewa drip. Na alikuwa akionekana bado yuko hai wakati huu, na hakika alikuwa amedhamiria kumua kabisa. Basi moyo ulimuuma sana. Alikuwa anamfahamu mama huyu. Alifahamu kwamba huyu ni mama wa mtoto ambaye yuko naye nyumbani. Basi akiwa kwenye majonzi, akasikia hatua za watu wakitembea kuja kwenye kile chumba. Basi haraka alinyanyuka na kujibanza mahali lisionekane, na muda ule mlango ulifunguliwa na wakaingia wale watu ambao walikuwa ni yule daktari pamoja na Mr. Donald. Na walisogea mpaka pale kwenye ule mwili, wakaanza kuzungumza. Unajua, nishawaagiza vijana wangu watakuja jioni kabisa kuchukua mwili wakautupe huko, kwa hivyo hakutakuwa na tatizo kwa sababu watakuja na ikijulikana kwamba huyo ni ndugu yao, sijui ndio itabidi wajitambulishe hivi kwamba wao ni ndugu, kwa hivyo watachukua mwili na kwenda kuzika, ingawa hatujafanikiwa kupata kidani kabisa. Alizungumza Mr. Donald akimuuliza Dr. Humphrey alikuwa akisikitika kwa nini hajapata kidani. Okay, sawa, ndio maana nikamweka huko kwa sababu huko hamna ambaye atajua kinachoendelea na itaendelea kuwa ni siri, alisema daktari, na wakaelewana kufanya huo mpango. Baadaye wakageuka na kuondoka zao, na wakifunga kabisa mlango kwa funguo ili asiweze kabisa kuingia mtu mwingine. Maongezi haya yote yalisikika na Nusrat ambaye alikuwa akitetemeka sana kwa uoga wa uovu ambao ulikuwa ukifanyika pale. Alianza kumwogopa sana Dr. Humphrey na alimuona kwamba huyu ni mnyama. Unyama ambao alikuwa ukifanya ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukomboa maisha, lakini anapoteza maisha. Basi taratibu akaanza kujitokeza kurudi pale kwenye mwili yule mama. Alimwangalia kwa mara nyingine. Alimuonea huruma sana na akaamua kumfunika tu shuka kwa sababu alijua hata kama bado hakumalizikia kufa, hakuna namna yeye kwamba atapona. Na sasa hivi alikuwa ameshakata pumzi kabisa mama huyo. Basi alianza kupiga hatua kwa ajili ya kutoka nje haraka. Alipofungua mlango ukawa ufunguki. Ilionyesha kwamba mlango ulifungwa kwa nje. Alijitahidi sana kuvuta, lakini wapi. Sasa binti akaanza kuchanganyikiwa. Alizunguka huku na kule kutafuta namna atapata kutoka ama vunje mlango, lakini alishindwa kwa sababu akikutwa pale ndani atakuwa na kesi kubwa sana ya kuhatarisha maisha yake. Bila shaka atakuwa amesikia kila ambacho kilizungumzwa pale ndani. Basi akiwa na haha kujikomboa ili aweze kutoka ndani, simu yake mfukoni kaita na ikatoa sauti kubwa sana. Basi alipoitazama alishangaa kuona alikuwa ni Dr. Humphrey, na hapo ndipo ambapo mapigo yake ya moyo yalichanganyikiwa kabisa na kumfanya akose kabisa afanye nini. Akajikuta anaikata ili sauti iache kupiga kelele, sauti ya simu. Wakati huo alikuwa anachanganua akili yake, ni vipi ataweza kutoka ndani ya kile chumba. Hakika binti alikuwa amechanganyikiwa sana. Endapo atakutwa pale ndani, yeye ni shahidi, anaweza hata akauawa. Basi baadaye alifungua dirisha kidogo ambapo alichungulia kwenye kioo kwa nje, akaona nondo ambazo singeweza kupita kwa urahisi. Sasa kila kona aliona watu wakitembea kwenda huku na kule, wengine wakiwa kwenye mabenchi wakisubiri huduma, lakini pia foleni. Akaona uwezo wa kutokea kwa upande ule ulikuwa umefeli. Basi akarudi tena mlangoni. Alikuwa anatetemeka mno. Alitazama pembeni na kuona mtungi mdogo wa gesi ambao ulikuwa ni wa kuzimia moto, anaita fire extinguisher.
Basi alichukua na kunyanyua juu ili abomoe kitasa cha mlango. Sasa ghafla kabla hajafanya vile, akasikia watu wakipita kwenye corridor. Akasikia akizungumza kwamba nampigia simu pokea, sio kaelekea wapi huyu? Watu kibao wanataka huduma, sio anazurula kaenda wapi? Mtakapomwona mwambie namuita haraka sana ofisini kwangu. Hii ilikuwa ni sauti ya Dr. Humphrey akiongea na mtu na kumwachia maagizo. Na bila shaka alikuwa akimtafuta Nusrat. Na Nusrat anasikia haya akiwa ndani ya kile chumba. Basi alikuwa ameogopa sana na ikabidi aache hata kuvunja mlango kwa sababu ili swala lingesikika na iliashiria kwamba pale nje kulikuwa kuna watu. Alibaki tu amekata tamaa. Baadaye akarudi kwenye ile sehemu ambayo alikuwa amejificha, akakaa kabisa, na ilikuwa ni baada ya kwamba ameishiwa nguvu kabisa binti. Akaanza kujilaumu, hivi kwa nini ameingia mle ndani? Alijiona ni mjinga kweli. Alikumbuka mtoto huyu ambaye amemwacha nyumbani kule, amemwacha na majirani, mpaka sasa hivi itakuwaje? Hivi vipi kama akipata kesi akafungwa? Alikumbuka mambo mengi sana. Akakumbuka maelezo kwamba baadaye atakuja kuchukua mwili. Sasa akaona hapa anataka kucheza na akili yake. Wakati wa yeye kutoka hapa ndani, wakati ambapo huu mwili utakuwa unachukuliwa. Basi akasogeza ile fire extinguisher na kanayo karibu. Akiamua kusubiri sasa muda utakapofika atajaribu bahati kama atafanikiwa. Kweli bwana. Alikaa pale ndani muda wote na masaa yakasogea sana. Jioni ilipofika alishtuka kuona mlango unafunguliwa wakati chumba kilikuwa na giza. Kwa mbali alipata kuona watu wawili wakisogelea ule mwili ambao ulikuwa ni marehemu pale kitandani. Basi taratibu Nusrat alinyanyuka na kushika ile dudu la kuzimia moto, na akawasogelea wale majamaa kwa machari sana. Hao watu walikuwa wamefunika nyuso zao na walikuwa wakiweka mwili wa marehemu kwenye jeneza. Basi walipoinuka kutaka kunyanyua jeneza ili uondoke, Nusrat aliwahi na kumpiga mmoja kichwani na yule mtungi ambaye alidondoka chini, na baadaye akamwahi yule mwingine akamzabua usoni pia akaondoka. Baada ya kuona kwamba ameanguka chini, yeye kutaka kupoteza muda, haraka sana alitoka pale ndani na kukimbia kuokoa maisha, kwa sababu kwanza hakutakiwa kabisa sura yake ionekane. Basi alienda mahali akakaa huko akapumua mno, na ilikuwa ni mara baada ya kuwa amefanikiwa kupata wazo ambalo ni bora sana kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Basi alitoka na kuelekea kwenye ofisi ya Dr. Humph na alimkuta akiwa busy akipanga ripoti za kazi zake. Alipomwona Nusrat akawa amehamaki sana daktari. Akamwambia, hivi wewe ulikuwa wapi muda wote? Na kutafuta kila mahali mpaka naagiza watu wakuite. Unajua jinsi gani leo umefanya shughuli nyingine ziwe ngumu? Unajua jinsi gani umewapa watu wengine majukumu? Ulienda wapi wewe? Aliyoji daktari akimkodolea macho Nusrat. Basi binti akamwambia, samani daktari, kwa hiyo ilitokea nipata simu ya ghafla. Kwa dada yangu anaumwa na kukuwa na mtu mwingine wa karibu kumwangalia, nichanganyiko nikaondoka hapa bila hata kuaga. Samani sana, alisema Nusrat akiwa mpole, lakini pia kumbuka anamuogopa sana daktari. Pole sana. Sasa ulipaswa kutoa taarifa mapema ili tujue tunafanyaje, tunatafuta vipi mtu kukava nafasi yako. Wewe ni mtu muhimu sana hapa ndani, unajua, si ndio? Alizungumza daktari. Nafahamu daktari, lakini kuna jambo nilikuwa nahitaji kuona na nasema kutoka moyoni mwangu kabisa, mimi naomba niache kazi, alisema Nusrat. Alionekana kwamba amedhamiria hilo, hakuona kabisa akiendelea kubaki kwenye kazi ile. Basi daktari akashangaa, kwamba una maana gani Nusrat? Nini mkifanya uchukue maamuzi yao ghafla wakati bado unahitajika hapo hospitali? Maana yangu ndio hiyo tu. Mimi nataka tu kuachana na kazi. Nimeamua tu mwenyewe, silazimishwa na mtu. Kuna mambo yangu nahitaji kufanya kwa kipindi hiki, kwa hivyo nasikitika kwamba mimi siwezi, yani nahitajika kwa kwenye mambo yangu, siwezi tena kwenda kuwa nesi, alizungumza Nusrat akiwa anajiamini. Sasa mapema sana kwanza kujadili swala lako, hebu nipe muda kidogo daktari. Yaani hivi ninavyokuambia, nikitoka hapa navua hizo nguo, sitarudi tena hapa ndani, sitarudi, naomba unielewe. Yaani namaanisha kwamba naomba unifute kwenye ajira ya kwenye orodha ya waajiriwa hapa kwenye hiyo hospitali jamani. Alizungumza binti. Alihisi kama daktari amuelewe hivi. Basi daktari anamuuliza binti, wewe Nusrat, nini kimekusibu? Mbona ghafla? Kama ni mjukumu yako, si unaomba tu likizo jamani, kuacha kazi ndo nini sasa? Alizungumza Humph akijaribu sasa kumbembeza huyu Nusrat, lakini binti akamwambia kwamba nadhani nimeshakupa taarifa, kwa hivyo utajua mwenyewe cha kuandika. Mimi naomba nisiwepo kwenye orodha ya wahudumu hapa. Nikutakie maisha mema daktari, alisema Nusrat. Akageuka na kuondoka zake. Basi daktari alibaki na mshangao sana, yaani hakuelewa nini kimetokea ghafla hivi binti kuacha kazi. Hakupata majibu. Basi akiwa anatafakari swala la Nusrat, simu yake iliita muda ule. Alipoangalia ilikuwa ni Mr. Donald ambaye alikuwa anampigia. Akapokea, akamwambia, yes, hello. Vipi vijana washafanya ile kazi? Na hisi atakuwa tayari kwa sababu hapa niko ofisini kwangu.
kuna stabakazi hapa nilikuwa nazipitia mara moja hapa, then nitaenda kuangalia kama tayari wameshatoa ule mwili. Okay, basi sawa. Make sure hakuna ambaye anajua chochote kuhusu hilo, sawa? Usijali, tuko pamoja. Alizungumza na akakata simu baada ya kuelewana naye. Basi akawa anamalizia kupanga vitu vyake pale, lakini kwa mbali vikawa vimesikika ving'ora vya jeshi la polisi vikiingia pale hospitali. Aisee, hakuwa na shaka sana. Akaendelea tu kupanga vitu vyake pale, lakini robo saa baadaye alimaliza kazi yake na akachukua kitu chake na kuanza kutoka kwenye kile chumba kuangalia kama kazi ya kutoa ule mwili ilikuwa imekamilika, ili aweze kuondoka pia kwenda nyumbani kwake. Basi alizidi kupiga hatua kuelekea kule. Alipokaribia alishtushwa sana kuona polisi wakitoka kwenye kile chumba wakiwa wamewapiga pingu wale vijana wawili. Basi haraka dokta alijibanza sehemu asionekane, wakati walikuwa na wasiwasi sana. Wale polisi walipita na watu wale na kuondoka nao, na hali ilimfanya dokta shangai sana. Aliona madokta wawili wakiutoa mwili ule ambao ulikuwa juu ya machela na kuupeleka mochwari. Basi haraka alinyanyua simu na kumpigia dokta na kumueleza kila kilichotokea. Vipi, nipe ripoti, alizungumza Mr. Donald. Alo, mambo si mazuri kabisa. Yaani natoka nikaangalia kama ameshatoa ule mwili bwana. Nashangaa kuona mapolisi wakiwa wamewakamata wale vijana wamewafunga pingu, alisema dokta. Wewe, polisi wamejuaje kwamba huko kuna jambo linafanyika huko ndani? Wewe, sio bure, mbona kuna mtu amempa taarifa? Atakuwa ni nani? Alizungumza Mr. Donald akiwa na hasira sana. Lakini wakati huu alikata simu akimwacha njia panda Dr. Humphrey. Asijue nini sasa atafanya. Basi akaona dhahiri kwamba siri yao ilikuwa imeshabumbuluka, na muda si mrefu wale vijana wakibano vizuri watasema nani ambaye alikuwa amewatuma. Basi akiwa na tafakari akapokea ujumbe kwenye simu yake na haraka akafungua ujumbe na akausoma. Ujumbe uliandikwa hivi: lisikupe shida, hilo jambo ni dogo sana. Nishampigia mkuu wa kituo, wakifika hata watakaa sana wataachiwa. Lakini wakitoka wanatakiwa wao ili kufuta ushahidi kwa sababu itakuja kuleta tabu baadaye. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mr. Donald na kumfanya Dr. Humphrey atabasamu sasa na kutulia kidogo. Basi akaanza kupiga hatua kuelekea nyumbani kwake. Sasa usiku ule binti alikusanya nguo zake kwenye begi na vitu vingine vidogo, akamchukua mtoto na akawa amembeba huko akamata begi lake mkononi. Aliufunga mlango na kuweka ufunguo chini ya mlango. Taratibu akaanza kuongoza kuelekea kwenye kituo cha mabasi. Basi alichukua daladala na kufika stendi kwa mabasi ambayo ilikuwa inaenda mikoa mbalimbali. Akaona Costa moja ilikuwa inaita abiria waende mjini Dar es Salaam kwa usiku ule. Akaona ni bahati hapo kuna basi lolote ambalo lingeweza kutoka pale kwa wakati ule. Basi alitoa noti za 25,000 akamkabidhi konda na kisha alikata tiketi yake akapewa akakaa. Na muda wote huo alikuwa anajiamini sana na alibaki kuangalia huku na kule mpaka nusu saa baadaye gari ilianza kuondoka na safari ya kutoka pale Arusha kuelekea mjini Dar es Salaam ikaanza. Hapa ndipo sasa binti alianza kupumua. Akaanza kukumbuka mambo ya nyuma. Ni yeye ndo ambaye alikuwa amepigia simu polisi akataarifu kwamba amefanya mauaji. Kuna watu wamefanya mauaji hospitali, akawaelekeza mpaka sehemu. Alipomaliza kuongea nao akatoa line ile na akaitupa. Alikuwa anahofia sana kama ataanza kusumbuliwa. Basi alifanya haya yote ili tu ule mwili ambao unasadikika kwamba ni wa Mama Zahra ni uwe salama na wale watu waweze kubanwa ili wataje kwamba wametumwa na nani. Haya yote binti alikuwa akiyakumbuka akiwa kwenye gari, na wakati huu alikuwa akielekea Dar es Salaam kuanza maisha mapya. Kuhofia siku yote anaweza akajulikana kabisa kwamba alimsaidia ile mama na ikamletea shida. Na hatimaye ni miaka 24 baadaye bwana, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam ambako baadhi ya wafanyakazi wa biashara ndogo ndogo walikuwa wakiendelea kufanya biashara zao. Sasa siku hii ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10. Tanzania wote wakiwa wafanyakazi sehemu mbalimbali walikuwa majumbani kwao, na hii ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ikitumika kama kumbukumbu ya kumwenzi rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na siku hii watu walikuwa wametulia tu na familia zao, wengine wakienda sehemu mbalimbali kupumzika kama ambavyo huwa ni sikukuu ama maadhimisho siku nyingine. Lakini kwa wafanya biashara ndogo ndogo waliendelea na biashara zao kuhudumia watu, na ilikuwa ni katika sehemu mbalimbali. Moja kati ya sehemu hizo ilikuwa ni sehemu ambako mama mmoja ambaye alikuwa akiendelea kuhudumia wateja alikuwepo kwenye banda lake la kuuza chakula. Alizoeleka sana na wateja wake kama mama ntilia ambaye alikuwa akipika chakula safi sana kichofanya watu wengi sana wa maeneo ya Mabibo kuja kwake, na ile wafanya wenzake ambao walikuwa pembeni yake bwana kumuonya wivu. Na huu ndo ubongo kama si Uswahili. Basi
Huyo mtu mmoja anambia kwamba wewe mama kweli kiboko. Yaani wewe unajua kutuvuta Leo kama ututeke kabisa ukatuchanganyia si mambo yako ya iliki si mdarasini vitu gani kwenye wale. Haya bwana. Unajua kutupatia mama Ali. Alisema baba mmoja ambaye alikuwa akiendelea kula akimsifia sana huyu ambaye anaitwa mama Ali. Akaambia mbona kawaida tu jamani, raha biashara mteja afurahi bwana, riziki Mwenyezi Mungu anamhudumia mteja akiondoka anajuta hata kula kwako jamani, mbona mkijiongeze babu alisema mama huyu akimpelekea mteja chakula huku wateja ambao walikuwa pale wakishangilia sana kwa maneno ambayo alikuwa amesema. Yeye pia alifurahi sana kuona wateja walikuwa wanampenda na walikuwa akija kwa wingi sana kupata huduma kwake. Basi akaendelea na kazi yake kama kawaida. Na jioni ilipofika alikusanya vitu vyake na akakaa kumsubiri mwanae ambaye alikuwa ameweka desturi ya kuja kumchukua na kisha kumrudisha nyumbani. Kweli bwana, kigiza cha jioni kilipoanza kuingia, ilitokea gari moja taxi na kupaki mbele ya kibanda cha Mama Ali. Alishuka kijana mmoja hivi ambaye alimfanya Mama Ali kutabasamu na akanyanyuka kwenye benchi ambayo alikuwa amekaa na kuanza kuchukua vitu vyake. Hapana mama bwana, wewe pumzika, ingia tu kwenye gari utulie pale. Umechoka sana jamani, mimi nitaingiza vitu vyote ndani usijali, alisema Ali kuonyesha ungwana kwa mama yake na kumfanya afurahi. Basi akaingia kwenye ile taxi na kukaa akimwacha mwanae akiingiza vyombo vyote na kuviweka ndani ya buti lake. Basi alipohakikisha kwamba vyote vimeingia, aliingia ndani na akawa amekamata usukani tayari kwa ajili ya kuondoka. Basi kijana anamwambia mama shikamoo, mama anamwambia marahaba mwanangu, pole na mihangaiko ya kutwa. Mungu anasaidia jamani, ingawa kidogo leo nilichopata si mbaya, maana kuliko ningekosa kabisa. Ni kweli mwanangu bwana, tupasa sana kumshukuru Mungu kwa chote tunachopata. Haya, bosi wako amekuelewa ulivyomwambia? Yani mama acha tu, kuna watu hawataki kuelewa, yani hata ueleshi vipi. Amekataa kunisikiza, kaniambia kwamba nimpelekee lake kamili na ananipa siku 3 tu, yani leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu msantaka hela yake na ameniambia kama sitakamilisha basi niache funguo atafute dereva mwingine. Hata si balaa hilo jamani, Mbona huku ni kufeli jamani kwenye mipango yetu jamani. Jumatatu ndo kodi inaisha na unamjua kabisa Mazaya alivyo na maneno jamani, usipomlipa kodi yake kwa wakati. Alisema Ali akionyesha kwamba alikuwa na mambo mengi sana ambayo yanamwandama na hii ilikuwa inamfanya achoke. Basi mamake ilibaki ameshika tamaa baada ya kusikia maneno ya mtoto wake ambayo ilimuingia moyoni sana. Aitazama pembeni na kutoka kopo chake ambacho kwa ameweka hela zake za mauzo na akaanza kuhesabu. Akapiga mahesabu vitu alivyonunua, alivyotumia dukani pale. Baadaye Mama Ali akasema alo, hii ni balaa. Ilikuwa ni baada ya kuona pesa ambazo alikuwa amepata lakini zilikuwa hazitakidhi mahitaji. Basi kauli ile ilimfanya Ali akose raha. Aliwasha gari na wakaanza safari ya kuelekea kwao. Walipofika alimsaidia mama yake kumuingizia vitu ndani na alipomaliza akamwaga na kurudi airport ambako huko ndiko alikuwa anawachukua abiria ambao walikuwa wanashuka kutoka nchi mbalimbali. Basi alipaki gari yake pale na akatafuta abiria kwa usiku ule. Basi ndani ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulionekana msichana mmoja akiwasili akiwa na begi kubwa sana la matairi ambalo alikuwa akiliburuza. Alipotazama mbele alichata basamu baada ya kumwona mtu ambaye alikuwa amekuja kumpokea, alikuwa akimsubiri. Basi alimsogelea na kumkumbatia. Akamwambia jamani Juliana, umekuwa beauty balaa jamani. Yani kweli Denmark imekubadilisha mali. Yani ndani ya miaka 2 tu. Alisema dada mmoja ambaye julikana kwa jina la Paulina, ambaye alikuwa ni mfanyakazi kwenye nyumba ya kina Juliana. Paula, wewe jamani kwa kukuza mambo. Mbona kawaida tu, hata umebadilika. Dai imekupenda ujue. Julia aliongea na hii ikafanya wote wafurahi sasa. Na kuanza kucheka. Basi Paulina alipokea ile begi na kuongozana na wote kuelekea kwenye taksi na safari ya kuelekea nyumbani ilianze. Ina maana ameshinda kumtafuta hata dereva wake aje kunifuata mpaka akupe pesa taksi. Mimi ndio maana nakasirika hivi. Yaani maamuzi ya baba. Ina maana amekaa tu anamsikiliza wakati gari zipo ndani zimekaa tu. Alisema Julia akionekana kwamba hakupenda kabisa swala la kupanda taksi wakati kulikuwa kuna uwezekano mwingine tofauti na kupanda taksi. Kwake aliona si hadhi yake kupanda taksi. Aliona ni za watu wale chini sana. Basi yule dereva akawa anamwangalia Juliana kupitia kioo cha mbele yake akionyesha kutabasamu. Kwa dharau Paulina akawa anamtuliza pale kusudi tu dereva ili asijisikie vibaya kwa sababu alikuwa anaonekana kama amedharaulika sana pamoja na gari yake. Basi mpaka wanafika kwenye geti la nyumba yao ilifunguliwa na ile taksi ikawa imeingia mpaka ndani. Paulina alianza kushuka akamfungulia mlango Juliana ambaye alishuka tu. Yule dereva akawa anamtazama sana Julie
akionyesha kukasirika sana kupanda taksi. Alikuwa anatabasamu tu. Moyoni akajamba, mbona huyu binti anaringa hivi kama sio Mtanzania jamani? Alikuwa ni Ali huyu. Dereva alikuwa ni Ali. Alikuwa akisema moyoni na aliona wakati wakiingia ndani. Basi alikaa kwenye gari yake na kusubiri apewe pesa yake, akiangalia jumba lile ambalo liko la kifahari sana la ghorofa 2. Dakika kadhaa baadaye alikuja Paulina ambaye alikuwa ni mfanyakazi, akamsogelea Ali. Akamwambia, samahani kakangu, kuchelewesha hela yako hapa. Hata hivyo, tunashukuru sana kwa huduma nzuri kwa kulimweza kutufikisha hapa, asante sana. Alisema Pau. Maneno alikuwa ya busara sana. Alimfanya Ali afarijike sana wakati ule akipokea zile pesa. Paulina, where are you? I need a juice please. Ilikuwa ni sauti ya yule akimtafuta Pau. Alipokuwa ametoka, akamuona akimalizana na dereva. Alikuwa anamwambia kwamba anahitaji kunywa juice. Akamwambia, nini tatizo jamani? Sio malizana naye huyo au? Hebu nenda basi kaniandae juice mimi jamani, nina kiu. Alisema Julie na kumfanya Paulina ingie ndani haraka kuelekea kumtengenezea juice mtoto wa bosi wake. Ali alibaki akimtazama Julie. Yaani alikuwa apati picha. Akasema makweli pesa ndio kila kitu. Hivi huyu binti kweli hawezi kutengeneza hata chai. Yaani mtu hawezi kutengeneza juice, sio chai ataweza wapi sasa jamani mimi na mimi. Akajiuliza mwenyewe pale bila kupata majibu, na wakati huu alimwona Juliana anampa mgongo na akaondoka zake. Basi ibidi apande kwenye taksi kwa ajili ya kuondoka kuelekea kulaza gari yake siku. Sasa hata alipofika kwenye eneo la kulaza magari, alitoa vitu vyake vya muhimu kwenye gari, lakini aliangalia nyuma ya siti pale kwenye gari, aliona mkoba kike. Aliuchukua na kuangalia vizuri, akahisi watakuwa wamesawa kina Paulina. Akasema anajifanya na mzungu, kumbe kichwani bomu. Shenzi kweli. Haya, anasauje mkoba wake jamani? Mkoba wa bure kabisa huyu jamani. Alisema Ali akichukua mkoba na akafunga milango yote ya gari na kumkabidhi mlinzi pesa. Na kisha aliondoka zake kurudi nyumbani ambako si mbali na hapo ambapo analaza magari. Na hata alipofika, kweli alimkuta mama yake ambaye alikuwa anajiandaa kwenda kulala. Alishangaa kuona mtoto wake kama mbeba mkoba kike. Alimtazama sana na akabaki akitabasamu, jambo ambalo lilimfanya Ali atambue kwamba huenda mama amefikiri kwamba mwanae anasema mahusiano na msichana. Akatabasamu tu na yeye pia, na kisha akawa ameingia ndani kwenda kupumzika. Sasa ni asubuhi ya saa 12 ambapo Ali alishtuka kutoka usingizini kutokana na kelele za mlio wa simu. Aliponyanyua simu tu alipokea bila kujua ni nani. Akasikia halo. Za asubuhi, salam. Nani mwenzangu bwana? Hebu niambie jina, nimekuja bila jina, sijakuelewa. Mimi ni Paulina bwana. Yule dada jana ambaye ulichukua hapo tukatuleta mpaka huko Masaki kwetu na mpaka tumechukua kwenye ile kadi ambayo ulitupa. Sasa tumpoteze mzigo mmoja. Sijui tumesahau kwenye gari yako. Alizungumza upande wa pili akiwa na haraka sana. Basi Ali akauliza, "Upi?" Akaambia, "Mkoba, una mambo muhimu sana Juliana. Yaani tangu jana kakasirika na nifokea. Yaani leo mchana wazazi wake wanakuja tangu ulivyoondoka jana. Kwa hivyo naofia kwamba kesi inaweza kaja kuwa kwangu kwa sababu mimi ndo ambaye nitapewa lawama." Alizungumza Paulina. Pole sana. Kweli mkoba upo. Nimeuhifadhi. Baadaye basi nitaleta, msijali. Jamani, asante Yesu, asante. Nashukuru sana kakaangu. Isemana pressure ilishanianza. Sawa basi, baadaye hamna shida. Sawa kaka, alisema Paulina na akakata simu. Basi kidogo kama mpata faraja na kwanza kuondoka na hofu. Basi muda ule alienda kwa Ali na baada ya kujiandaa alichukua funguo ya taksi yake. Baada ya kuagana na mama yake aliondoka zake, na alipofika na kupaki gari yake alikumbuka ule mkoba alikuwa amewacha ndani kwake. Kwa hivyo aliamua kurudi ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua. Basi sasa asubuhi ile kabla ya kwenda kwenye biashara zake mahali huaga anafanya kwanza usafi. Alimaliza chumbani kwake na akahamia chumbani kwa mwanae, na baadaye alianza kupanga vizuri vitu pale. Akaona ule mkoba ambao alimuona nao mtoto wake ukiwa mezani. Basi alitabasamu na kuchukua akaweka sehemu nzuri, lakini kwa bahati mbaya mkoba ule ulidondoka na ule mkoba ulifanya vitu vya ndani kutawanyika. Mama aliinuka na kuanza kuokota vitu ili kurudishia kwenye ule mkoba. Kulikuwa kuna passport ya ndege, vitambulisho mbalimbali vikimwonyesha mrembo Juliana. Basi mama alibaki anatabasamu tu na akaendelea kuokota vile vitu. Lakini ghafla alishtuka baada ya kuona picha moja ambayo ilikuwa ikionyesha familia nzima. Juliana alikuwa kwenye muonekano wa furaha sana. Aliogopa sana mama Ali na alitupa ule mkoba kwa uoga sana. Wakati alikuwa akirudi nyuma baada ya kuona ile picha. Na wakati huu Ali alikuwa akirudi baada ya kusahau ule mkoba, na alipoingia chumbani alishangaa kumkuta mama yake amekaa sakafuni akiwa mwenye hofu sana. Wakati ule mkoba ulikuwa uko pale chini ukiwa umesambaa vitu. Alishangaa sana kuona hali hii na
alimwona mama yake akiwa kwenye mawazo sana pale chini. Basi haraka alimsogelea mama yake na akampiga magoti, akamwambia, mama, nini kimekukuta? Mama hakuwa anaelewa chochote. Akamwambia kwamba, Ali, nakuomba sana, tafuta msichana mwingine. Tafuta msichana anayekufaa, lakini si kwenye familia tafadhali. Na yani hata kama mmeshapanga mambo yenu, tafadhali huyu msichana hapana, sio mimi, ni mama yako jamani, mimi siko tayari, nakuomba. Alisema mama Ali kwa hasira, na aliondoka kuelekea zake chumbani kwake. Wakati huo alikuwa akitupa ile picha chini. Basi Ali alibaki ameshikwa na sintofahamu kwa sababu haelewi nini kinaendelea. Alitazama vile vitu vikiwa shagala bagala pale chini. Alianza kuona picha za yule msichana ambaye ni Juliana, vitambulisho vyake, vitu vingine. Alinyanyua ile picha ambayo ilikuwa imetupwa na mama yake na akatazama. Alimwona Juliana kwenye tabasamu akiwa pamoja na wazazi wake kwenye picha pamoja, ingawa hakujua kipi hasa kilichomfanya mama yake kubadilika ghafla. Basi mara baada ya kuona picha akawa anajiuliza maswali mengi sana ambayo hakupata majibu papo hapo. Basi taratibu akaanza kusanya vitu vyake kwa ajili ya kurudisha kwenye ule mkoba. Na kisha alinyanyuka akatazama chumba cha mama yake na kukuta na kutaka kwenda ili amuelezee vizuri. Alijua kwamba mama sasa hivi atakuwa kwenye hali ya kutokuwa na furaha. Akamwacha tu hasira yake ipungue kwanza, na yeye wakati huo aliamua kuondoka kupeleka zake ule mkoba. Sasa jana akiwa anaendesha gari akipeleka mkoba, alikumbuka maneno ya mama yake akisema kwamba kuhusu ule msichana Juliana ni kwamba ana mahusiano naye. Basi aachane naye mara moja, bora atafute mwanamke kwenye familia tofauti na ile. Akijiuliza sana, ina maana mama anajua hii familia mpaka anasema haya maneno? Hata hivyo ananionea bure tu mama yangu, jamani, mimi mbona sina mahusiano na yule msichana? Na mimi najiona kwa ufahari ambao niko nao. Siku moja mimi bado sijafikiria kwamba eti kuna siku itakuja mimi nikamwaza ile binti, jamani, hapana. Mbona tuendani hata? Lakini mama, si ungeniambia tu nini kimekufanya mpaka umekosa raha? Kisa hii familia kitajiri jamani. Alikuwa akijiuliza sana Ali. Wakati huo alikuwa amekosa majibu. Basi sasa baadaye aliwasili kwenye nyumba ile ya kina Juliana. Wakati huo ilikuwa ni jioni ambapo alikuwa amepanga kwenda kumpa Juliana ile pochi yake. Basi alifunguliwa geti na mlinzi, akaingiza gari na kupaki sehemu. Paulina alikuwa kwanza kusikia mlio wa gari na kufanya toki haraka. Na hii ilikuwa ni mara baada ya kujua kwamba ni yule dereva taxi ambaye alikuwa amekuja kuleta ule mkoba. Basi alishuka kutoka ndani na kwenda kufuata gari ya Ali pale ambapo alikuwa mpaki. Pofika akaambia, pole sana bwana kwa kusumbua kurudi tena, kwa sababu ilikuwa ni uzembe wetu jamani, hatakuwa makini. Tusamee, alisema Paulina kwa lugha ya upole sana. Basi akaambia kwamba usijali, mambo tu ya kawaida. Kwenye kazi ni vitu vya kawaida. Mimi huwa nahakikisha kwamba nakuwa mwaminifu sana kwa wateja wangu, na nataka huduma yangu ikufanye mteja urudi tena kwangu, alisema Ali akiwa ametabasamu sana wakati akimkabidhi Paulina ule mkoba mkononi. Inaonyesha kuwa makini sana kazi yako, lakini pia ni muungwana. Wateja wengi utawapata, wewe ni mwaminifu sana. Safi sana. Haya, asante dada, wacha mimi basi niingie kazini kwa sababu nimetoka nyumbani hapa nikaja kuleta mkoba, hata abiria mmoja bado sijapakia. Jamani, basi tusamee sana, ila ilikuwa vyema basi hata ungeingia unaona Juliana. Tashukuru sana kwa kweli kuonyesha uaminifu wako. Paulina alizidi kumshawishi Ali walau basi aingie ndani. Basi alikubali Ali na akaanza kupelekwa moja kwa moja ndani, ambapo aliona nyumba ambayo ilikuwa ni nzuri sana, yani haina haki kwa jinsi ambavyo imepambwa huko ndani. Akabaki tu anapeleka macho kuna kule, yani anashangaa. Alikaribishwa, akakaa kwenye sofa mpaka pale sebleni. Basi Paulina alitoka na kuelekea chumbani kwa Juli. Akamwambia, oya, tayari yule mvulana amekuja, alisema Pau, akimwambia Juliana ambaye alikuwa amejilaza kitandani. We, kweli amekuja? Basi nakuja, hebu mwambie nisubiri, alisema Juliana. Akakurupuka kitandani na kisha akavaa nguo. Basi huko sebleni Ali akiwa peke yake akiendelea kutazama vitu vya thamani pale ndani, aliona picha moja ukutani, picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha Juliana akiwa mdogo. Alibaki akitabasamu sana baada ya kufahamu kwamba alikuwa ni yeye. Baadaye akasikia sauti, karibu mgeni. Ilikika sauti ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na Ali ilibidi ageuke wakati kutazama na alikuwa anamkaribisha. Alikuwa ni Juliana ambaye alisogea mpaka alipo pale.
na akampa mkono wa salama, akamwambia habari yako. Alisalimia pale akiwa mpole, si kama jana. Salama tu, vipi? Mimi niko safi tu, sami bwana kwa kusumbua. Mpaka umeleta huko mkoba jamani, najua mpoteza muda mwingi, lakini hatukujua kama tutasahau. Mlikuwa kuna vitu vyangu vya msingi sana vya wazazi wangu, nitake niwape nikifika. Ila uzuri wake tangu jana naingia Tanzania sijaonana nao, wameenda kwenye sherehe huko, watarudi leo mchana. Kwa hivyo wamefanya jambo la busara sana, na sikutegemea kama nitapata kwa sababu Tanzania sisi moyo hatuna huo jamani. Nene kisau kitu ndo basi mtu shapata riziki. Alisema Juliana kumfanya Ali tabasamu. Ali akamwambia ni kweli, lakini tabia ipo kwa baadhi ya watu wale ambao hawana utu, hawajafunzwa kwao. Hawana huruma. Isitoshe mimi ni kazi jamani. Hii ndio kazi ambayo inanipa pesa ya kula. Nikifanya mambo yaliokuweza kwa wateja jamani nitapoteza uaminifu, na nikipoteza wateja itakuwaje? Alisema Ali na kumfanya sasa Juli atabasamu. Basi akamwambia sawa, mimi naitwa Juliana. Alijitambulisha. Alijitambulisha wakati akimpa mkono. Ali ambaye alibaki akitabasamu tu. Kwa sababu alimwona Juliana ni mtu wa maringo na ni tajiri kweli kweli. Kwa yale mambo ambayo aliona jana. Lakini leo ameona wala mbona binti kapoa, amekul kabisa. Basi Ali akamwambia nashukuru kukufahamu, mimi naitwa Ali. Akamwambia, akampa mkono pia. Akawa amejitambulisha. Basi akamwambia mbona nisamee bure jamani kwa kauli zangu kama zilikukera. Kikweli mimi sija hata siku moja kupanda taxi jamani kwenye safari zangu. Yaani sijawahi, yani ndio maana yani. Lakini nahisi umenifanya kidogo niwe na amani hata kutumia taxi. Basi kijana kamoja cheki sana, akamwambia wewe penda tu hizo fikra ni potofu. Mbona taxi ni nzuri? Akamwambia basi samahani, lakini kama nataka kuongelea kazi yako, hivi kwa nini unaingiza shilingi ngapi kwa siku Yaani maana hivi mnapata kweli abiria? Basi Ale akamwambia hamna lolote, yani tunamfaidisha tu bosi. Wewe unakuta bosi anataka 70,000 kwa siku kwa sababu anajua watu tofauti wanakuja Tanzania. Kwa hivyo utazunguka sana na watu utawapeleka kwao hotelini. Ukimpa bosi hela yako inabaki 15,000 10,000. Ndio hivyo unaridhika hivyo hivyo. 15,000. Yaani kutwa nzima unazunguka unapata 15,000 jamani, alizungumza Juliana. Ndio nishazoea, ndio maisha, ndio maisha yanatuweka mjini. Lakini vipi mjenga nyumba? Jamani huyu Juli mnamsikia anauliza mtu amejenga nyumba mtu anapata 10,000 jamani. Kamba nyumba hapana, nimepanga tu vyumba viwili naishi na mamangu. Jamani, sasa ile unapata inatosha kweli na kodi? Aliuliza. Anaonekana kushangaa, yani mtu anaishije kwa hela ndogo kama hivyo? Basi muda huu Ali alipata simu na itokea jina la bosi wake. Alimtazama Juliana kwa sekunde kadhaa, kageuka pembeni kuongea na bosi wake kidogo. Maongezi alisikika na bosi alionekana kama amekasirika sana. Baadaye wakaelewana na simu ikakata. Akamgeukia Julia akamwambia, bosi wangu ameniita mara moja nikuage. Basi alisema Ali, akigeuka na kutaka kuondoka. Julia alibaki akimtazama Ali kwa huruma sana. Na ni baada ya kuwa sasa amemsikia akiongea na bosi wake. Alishangaa sana. Yaani ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo kwake ni vipi, anashangaa mtu anafokewa na bosi. Mtu ana 10,000 jamani ya kutumia. Mtu sijui vitu gani. Yaani ni vitu ambavyo anashangaa. Haya msikilizaji, huyu Juli ni nani? Msikilizaji, fikra zako zinaenda ambako unafikiri ndivyo ilivyo. Mimi pia sijui, lakini hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii nzuri. Nasema nitakufa na wewe. Mwandishi wetu ni Jafari Mpole na hapa ni Simulizi Zetu Media. Kumbuka mama ameona picha ambayo imemshtua sana kwa Ali. Ni picha gani na husu nini? Lakini pia akampa bonge moja la onyo. Kama ni familia hii mwanangu, marufuku. Kwa nini? Mama yule ni nani? Bado tunajua, tuna maswali mengi sana kwenye hii simulizi. Tufahamu basi hata vile vidani vilikuwa vinamaanisha nini. Tufahamu basi hata kwa nini wale wanawake wanasema walikuwa ni marafiki lakini mwisho wakaingiliana na mwanaume ambaye aliwapa mimba. Sijui ni wote ama ni vipi, kwa sababu tuliona wote wakiwa kwenye kujifungua lakini walikuwa wanakidani, ambapo kimoja kilipatikana kimoja hakijapatikana. Kwani yule mtoto ambaye alichukuliwa na nesi ndo nani? Ndo Ali ama ndo nani? Ama sisi tunawaza nini? Basi tutakutana katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Tutu.